kaburi mulonge ne bulonde yakotola ka senate ne ambele ne reforms ya ambele bill aikia bill ndani ya senate ya kuwezi ya county assembly autonomous kuma kile mbetereje ya kandene ya county ni kenda MCAs kana county assembly chombe chetu ya Kenya 47 jomba mpoke ya kakite yao ili mwanya na ya ngamana mbete ike ya kanda elektre ni kenda kile law ili ili law ya MCAs ya oversight baoba kwa tiyo pati kwe wati ya ngamana kuleka na mbecha ya pitu ngamana ataba na kwa mbecha so autonomy ya county assembly ni sheria mwe kaduri mbroke kini ya dene ya senate na ili kini dhanda hindi ni mbroke ni ya very suit very decentry ni mbroke ya bill ya miraa na baba leo this week ni alari na stakeholders meeting Nairobi kukuloki na kini kamete ya security ya senate bali ukia maoni ya kunga miraa is no longer on track na ya di ya uu na njun tariki kumi na injili ni ajita na timu ya Senate kaili timu ya nakanda leke tato vingi ya public participation kili alikiva mila ndene ya nyambene rinjo so kakita kakua kinyabo chumeria polita maoni ya kajo kwa noto nebulo ni ya nakanda ili atulete kuhinga mila ni mbala mbili ya kuodhia na bete kili ya kweli mila ni batikwezo ya kitevia isa kashra like any other leke tato vingi ya nyambene katika ume kuita ambaya, katika le mwane kodomi diana, katika le mwane kuwa nabia korea, lakinya nguja kuyo. So kaduni mwongeni andreta na tatu ya chongi. Kia wedato, kugea seneta, nengoge idato kile sharia. Kia ambaya neko tunga sharia, ya hijere neko representi antobawe, yonto kwa higiru wa Mombasa kukugea dina, ajo kia deputy kabana, mutuma faidhi, kia baya na manare, balia na angabana wa Mombasa, na bago watanera.